Thank you very much. Mimi naitwa William Jahom. Mimi ndio bunge president. Mimi naitwa William Jahom. Bunge president. Tibim. Kenya nzima. Wakitoflag tunatoa. Eh. Sasa nimeona wengine wamekuwa katel. Katelism. Wamekuwa chokora ya siasa. Yes. Wanatembea na jina ya Jakaranda vibaya. Oh. Yes. Na mimi nawaambia hapa Jakaranda uwezi kuja kutoka mahali ukuje sasa ukue broker wa Jakaranda. Hiyo uwezi. Kama hiyo ndio maana unatembea na jina la Jakaranda, hiyo tumekataa na nimekataa. Ya pili, namwambia William Samoei Ruto. Sisi hatuwezi tenga. Sisi tunafanya. Wakati tulisema tunaingia parliament, si tuliingia? Tuliingia. Leo tulisema tunaingia parliament airport, si tumeingia? Tumeingia. Tumeingia airport. Sisi hatutengi. Najua Umoshi wana wanapinga maandamano. Hiyo ndio maana. Yeye anapinga maandamano. Sipingi maandamano. Sipingi. Upingi maandamano. Sipingi. Hauko sawa. Sasa namwambia William Samoei Ruto, sisi si watu wa kutenga. Si tukisema tunafanya. Airport. Na hiyo airport tangu na hiyo mukaingia bwana nisalimie. Lakini wewe Umoshi wana usimwambie Ruto nimeingia hapo. Usimwambie Ruto nimeingia hapo. Na mimi niliona Subaru kona yenye nilipiga. Lakini wewe unaogopa Subaru, unaogopa kuti ya Subaru. Lakini Subaru pia ni mbaya. Ona Subaru, wacha nikuambie. Hii ni a story within a story. Ona mtu kaa Umoshi akishikwa, aweke kwa buti ya Subaru. So na yeye ako na rasta kidogo, hii ni rasta, Umoshi rasta man. Akiwekwa akiwekwa kwa buti, yule polisi ana drive, anaweka anaweka rege. Alafu anauliza, "Oh rasta, hiyo volume iko aje?" Sasa watu wa Subaru ni watu wabaya sana. Rasta never die. Wacha niendelee. Sasa nimemwambia Ruto, sisi atutengi, sisi tunafanya. Na asubuhi, na hii mpango ilianza jana. Tuliona goons wanapewa pesa. Leo asubuhi, hizi petrol stations inaitwa sijui Shell. Leo Shell Rubis. Leo asubuhi goons walikuwa wanawekewa fuel hapo na pikipiki. Waende down CBD wapige wale ambao wanamandamana kwa amani. Sasa leo wameenda mpaka CBD. Lakini uzuri watu wale boda wa town wanajua wageni. Sasa walikuwa identified very easily. Wakagongwa. Wanagongwa. Eh, mtu wa madhara anakaa madhara. Madhara. Wamegongwa, pikipiki imechoma. Sasa mimi nauliza wale boda boda, kama wewe unajua uko na familia, uko na mamako, babako yuko, wewe uko na boda boda, uko na senke. Mbona mtu akutumie akupatie 1000? Atupeleke bodaboda ichomwe. Mimi nakwambia kama mtu anataka kutumia, hebu piga mahesabu. Wewe ni bad head. Unapewa 1000. Uingie CBD. Ujui vichochoro za CBD. Bodaboda yako inachomwa hapo. Unauliwa hapo. Sasa hiyo ni shida gani hiyo unapatia watu? Unapatia watu shida gani sababu ya 1000? Sasa kwa wale ambao walifanya hiyo maneno, wale wanasiasa. Wale wanasiasa walifanya hiyo maneno. Mimi namwambia DCI wachunguze wale wanasiasa wanachochea maguns, waende town wapige wale ambao wanaandamana kwa amani. Na leo tumeona serikali ya Kenya wamekataa ati wewe Umoshi wana hawa, hebu tulia. Leo tumeona serikali ya Kenya wamekataa Citizen TV, yani hizi channel zote isionyeshe ati kitu inafanyika hapa Kenya. Sasa leo Citizen, mimi nikiangalia Citizen, mimi naona tu Uganda. Naona tu Museveni.
Sasa mimi namwambia William Samoei Ruto, sasa hiyo sasa hiyo freedom, yani umetunyang'anya, umetukanyaga, yani mpaka saa hii waliweka TDI. Yani my friend, saa hii chane zingine zilikuwa zinaonyesha tu cartoon. Zinaonyesha cartoon na watoto wako shule. Sasa William Samoei Ruto, hiyo si poa, na hiyo tabia achana nayo. Tumeweka na cartoon mchana. Haya. Sasa alafu Gachagua na Ruto. Gen Z, wakati mnasema Ruto must go, hiyo haitoshi. Semeni Ruto and Gachagua must go. Ruto and Gachagua must go. Ruto and Gachagua must go. Usiseme ati Ruto must go. Sasa anaenda Gachagua na baki wapi? Gachagua. Gachagua baki state house. Nani huyo? Haezi baki. Gachagua haezi baki state house. Gachagua haezi baki state house. Alafu naambia wanasiasa wote, kama unapinga maandamano, wewe ni chokoraa wa siasa. Kama unapinga maandamano, wewe ni chokoraa wa siasa. Wewe ni chokoraa. Alafu tumeona DCI ana Samson Babu Owino aende DCI headquarter. Sijui atoe statement. Sasa mimi najiuliza, Babu Owino anatoa statement na hizi vitu zinaonekana kwa TV kila mahali. Sasa hiyo ni statement gani anaenda kutoa? Ati aenda ajaribu kufanya asaidie DCI kufanya investigation. Sasa hiyo si ni kubeba watu ufala? Ni wana. Si kila kitu inaonekana nini inafanyika? Sasa mimi namwambia DCI, ebu endeni correct direction. Wacheni ku, yani mnapiga around the bush, you beat around the bush. Hizo ni nini? Hizo ni nini? And wewe ulienda training DCI. Tumia hiyo training yako vile ulikaa kwa class. Eh? Ufanye uchunguzi. Kwa sababu mimi maandamano inaonekana wazi wazi. Hata ukifungua TikTok yako polisi, utaona maandamano. Anza uchunguzi hapo. Fungua TikTok yako polisi DCI. Angalia maandamano iko hapo kwa TikTok yako. Anza uchunguzi hapo. Acha kupima watu. Haya. Ya mwisho. Nikiongea wewe unasema anguka nayo, sawa? Haya. Rigathi Gachagua. Anguka nayo. William Samoei Ruto. Anguka nayo. Finance bill. Anguka nayo. Dialogue. Anguka nayo. Ndio hivyo. Sawa. Thank you very much.